Hello, habari za muda huu. Ni matumaini yangu uko vizuri na unaendelea vyema kabisa. Hongera sana kwa kuwekeza katika kozi hii. Kozi ambayo itabadilisha sana maisha yako kama utaweka maanani na kuweza kufanyia kazi. Kwa hiyo karibu sana katika kozi yetu ya biashara inayolipa. Biashara inayolipa mtandaoni. Kozi ambayo malengo yake hasa ni kukusaidia kuweza kumiliki biashara yenye kukuingizia faida kuanzia $500,000 mpaka $1,000,000 au zaidi kila mwezi kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, WhatsApp, hata kama hauna uzoefu wote. Programu hii ni maalum kwa ajili ya kuweza kukusaidia kabisa wewe kama startup katika upande wa kufanya biashara mtandaoni. Na huenda tayari unafanya biashara mtandaoni lakini haupati matokeo ya namna hii. Kwa hiyo kupitia kozi hii utaweza kupata mwongozo wa kukusaidia. Na kama haujawahi kufanya kabisa, ndio unaanza kwa mara ya kwanza from the scratch, basi hii kozi pia ni kwa ajili yako, itaweza kukusaidia sana. Ndani ya kozi hii utajifunza mambo makubwa sana ambayo ukiweza kuyazingatia yatakusaidia sana kuweza kumiliki biashara ya uhakika mtandaoni. Ni wajasiriamali wachache sana ambao wanafanya biashara zao mtandaoni, ambao anaweza kuwa na confidence ya kutegemea biashara ya mtandaoni kuweza kuendesha maisha yake. Lakini ukiwa serious ndani ya kozi hii utaanza kupata matokeo makubwa sana. Kuna watu wanafanya biashara mtandaoni lakini hawapati matokeo mazuri kwa sababu ya kukosa miongozo ambayo wewe utajifunza, na wengine wana idea mbaya ambazo zinawafanya wasipate matokeo mazuri. Kwa hiyo vyote hivi ndani ya kozi hii utajifunza. Tukienda moja kwa moja, labda ni vitu gani utajifunza. Utangulizi wetu nimekuambia malengo ya kozi ni nini. Sasa ni vitu gani ambavyo utajifunza katika hii kozi, lakini pia ni mambo gani ambayo unapaswa kuyazingatia ili kozi hii ikuletee mafanikio makubwa. Tukianza na vitu utakavyojifunza, cha kwanza kabisa, kozi hii ina hatua 7 ambapo ndani yake nimekuwekea kila kitu unachopaswa kukijua ili kuweza kupata haya matokeo mazuri. Tukianza kuangalia, kama unavyoona, kuna hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya 4 mpaka hatua ya 7. Tukianza na hatua ya kwanza, hatua ya kwanza ni kuandaa ubongo kuweza kumiliki biashara yenye kuingiza kipato kikubwa. Hii ndio hatua yetu ya kwanza ambayo utajifunza, na ndani yake kuna masomo muhimu sana ambayo unapaswa kuyazingatia, kwa sababu chochote kile lazima kwanza kianzie kwenye ubongo. Na ndio maana wanasema 80% ya mafanikio yanategemea na saikolojia ya mtu. Kwa hiyo lazima uweze kujiandaa. Na hatua ya pili, tutajifunza namna ya kuchagua wazo zuri la biashara, ili sasa ukishakuwa umejiandaa kisaikolojia, kwa sababu kwenye kujiandaa kisaikolojia utajifunza masomo kama namna kwanza ya kuweza kujenga nafsi mpya ambayo inaweza kuwa inavutia mafanikio. Kwa sababu watu wengi wanashindwa kufikia malengo kutokana na vile ambavyo wanajiona tu. Utajifunza siri za watu wenye mafanikio makubwa. Kwa nini kuna watu wanatumia jitihada za kawaida na wanapata mafanikio makubwa, lakini kuna watu wengine wanahangaika sana. Tutaweza kujifunza ni mambo gani hasa, lakini pia tutaangalia wewe unataka kuishi maisha, unataka kutimiza malengo gani. Lazima utengeneze picha halisi ya maisha yako na ikuondolee yale matango. Yani kuna watu wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya kuwa na vitu vingi vinavyowafanya washindwe kufocus. Kwa hiyo akili inakuwa haina msimamo na jambo moja, yanakuja mambo mengi kichwani. Lazima ifikie mahali uwe na picha kamili, uwe na clarity. Utajifunza kwa undani, lakini pia namna ya kutengeneza ramani ya maisha na ramani ya kufikia malengo yako. Unawezaje kuyaweka malengo yako kwa ya miaka 5, ya mwaka mmoja, ya mwaka mmoja, ya miezi 6, ya wiki moja? Unawezaje kutengeneza ramani ambayo itakusaidia kuweza kufikia kwa urahisi? Lakini pia tutaangalia mambo 3 ya kufanya kila siku ili kuweza kuona mafanikio makubwa ya siku.
na namna ya kujenga nidhamu, jinsi ya kuweza kuondoa hofu na vitu vyote ambavyo kisaikolojia ndio vinawafanya watu wanashindwa kutimiza malengo. Mtu anakuwa na uwezo mkubwa ila anafeli kwa sababu ya psychology. Kwa hiyo vingi vinaanzia hapa. Ukiweza kunielewa vizuri kwenye hii hatua ya kwanza, basi yale mambo mengine ambayo ni technical nayo yatakuwa ni simple sana. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tutajifunza jinsi ya kuchagua wazo zuri la biashara. Ndani yake nitakuelekeza mambo yote, unawezaje kutafuta biashara ambayo inaingiza kipato kikubwa. Siku hizi mimi ninaita ni high income business. Biashara yenye kuingiza faida kubwa. Sio biashara ambayo unaweza kuchagua na mwisho wa siku ikakusumbua ukawa hauwezi kuikuza ama ikawa na uwezo mdogo sana wa kukuletea faida. Tuangalia aina za biashara ambazo unapaswa kufanya kama mjasiriamali mdogo na biashara ambazo sio kwa ajili yako. Ukizilazimisha utaingia kwenye ushindani. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya pili. Tutaangalia kila kitu na tutapitia uchambuzi. Tutapitia uchambuzi wa biashara ambazo unaweza kufanya. Lakini hatua ya tatu, tutajifunza namna ya kupima ubora wa wazo lako la biashara katika soko. Tutaangalia namna ambavyo unapaswa kwanza kuitest hiyo biashara, kuweza kuipima, kuangalia je, hii biashara ufanisi wake uko vipi kabla ya kuanza kuwekeza pesa, kuwekeza muda wako. Lazima kwanza ujiridhishe na wazo la biashara. Lakini si hivyo tu, tutajifunza katika hatua ya 4 namna ya kujenga brandi ya kipekee katika soko. Lazima sasa uweze kujenga brandi ya biashara yako. Watu wanapenda kununua kwenye brandi maalum, watu wanapenda kuhusiana na watu ambao wamejitofautisha kwenye soko. Kwa hiyo nitakufundisha maana ya brandi, brand identity, namna ya kutengeneza logo na vitu vyote vya msingi kuweza kutengeneza, kutafuta jina zuri la brandi yako na kuweza kuitangaza ili uweze kujitofautisha katika soko. Kuweza kujitofautisha kwenye soko ni rahisi kuweza kuvutia wateja na kuuza kiurahisi. Lakini si hivyo tu, hatua ya 5 ya programu yetu nitakufundisha jinsi ya kutumia matangazo ya kulipia kujenga soko lako. Unawezaje kutumia matangazo ya kulipia ili uweze kutengeneza soko, uweze kuwa kama ni majukwaa, uwe na majukwaa yako, uwe na platform zako ambazo utakuwa unahudumia watu wako. Sasa nitakufundisha kila kitu ndani yake, namna ya kuandaa matangazo mazuri, umuhimu wa kutumia Facebook na Instagram kwa ajili ya kupata watu. Nitakufundisha mambo ambayo unapaswa kuyazingatia kwanza, kama ni kutengeneza Facebook page, Instagram page, kuweza kuziunganisha ili ukiweza kuposti tangazo lako lionekane kote. Na baada hapo nitakufundisha namna ya kulipia matangazo. Jinsi ya kufanya hayo matangazo yaweze kuwafikia watu wengi kabisa kwa gharama kidogo tu. Kwa hiyo ni hatua ya 5. Nitakufundisha namna ya kutumia sponsored ads, matangazo ya kulipia, sio yale ya kuboost. Utajifunza kwa mfumo wa kisasa kabisa ambao unakusaidia kutarget vizuri, lakini pia kuwafikia watu ambao unawataka lakini kwa gharama kidogo. Watu wengi tukiingia kwenye hiki kipengele wanajua kuboost na kupromote, kitu ambacho kinawapotezea pesa na hawapati mafanikio makubwa. Kwa hiyo lakini kupitia kozi hii wewe utaweza kufaidika sana. Hiyo ni hatua ya 5. Hatua ya 6 ambayo utajifunza katika kozi hii ni namna ya kufanya mauzo endelevu kwa kujenga mfumo maalum. Lazima kama biashara iwe na ile repetition, iwe na cycle fulani ambayo itakusaidia kuweza kutengeneza kipato kikubwa. Kama nicho kipato cha 500,000, milioni 1 na kuendelea, unawezaje kutengeneza mfumo ambao utakuwa unakuletea mauzo endelevu? Wateja wanakuja, lakini pia unakuwa unafanya mauzo mara kwa mara. Uweze kuifanya kama ajira yako kabisa. Nitakufundisha mambo yote ya msingi ili kuweza kumiliki mfumo. Lakini hatua ya mwisho ambayo ni hatua ya 7, hatua ya 7 ni jinsi ya kuikuza biashara yako, lakini pia kuweza kukuza kipato chako. Automatically biashara ikikua na kipato kitaongezeka. Sasa ni mambo gani ambayo inabidi kuyazingatia ili kuweza kuikuza biashara? Ndio mambo ambayo utajifunza katika hatua hiyo. Kwa hiyo
baada ya hatua hiyo ya 7 tutaenda kwenye hitimisho, conclusion ya kozi yetu, ili sasa uweze kwenda kuifanyia kazi na kuweza kupata hayo matokeo makubwa zaidi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo utajifunza, ni hatua 7. Hii kozi ina hatua 7 na ndani yake utajifunza kila kitu ambacho unapaswa kukijua kuweza kujenga biashara ya uhakika mtandaoni, biashara yenye kukuingizia angalau kuanzia faida ya $500,000 mpaka $1,000,000 kila mwezi. Sio vitu ambavyo tunafikiri vinafanya kazi, vimefanya kazi kwetu na kwa wanafunzi wetu wengine ambao tumewashirikisha. Kwa hiyo wekeza muda wako kuweza kufuatilia mafunzo haya. Sasa tukirudi kwenye utangulizi, baada ya kukuonesha mambo ambayo utajifunza na malengo ya kozi hii, basi naomba nikushirikishe mambo machache ambayo unapaswa kuyazingatia ili kuweza kupata mafanikio makubwa ya kozi hii. Unaponunua bidhaa lazima upewe kile kitabu ambacho kinaelezea namna ya kuitumia hiyo bidhaa ili uweze kuitumia kwa ubora kwa muda mrefu isiharibike, lakini pia uweze kuona mafanikio makubwa ya kununua hiyo bidhaa. Kwa hiyo na wewe nakupa sasa mwongozo wa hii kozi kwamba ukizingatia vitu hivi, hii kozi itakuletea mafanikio makubwa sana. Ni vitu gani hivyo? Kitu cha kwanza kabisa, zingatia mambo yafuatayo. Tengeneza ratiba maalum ya kufuatilia haya mafunzo kila siku. Baada ya kuwa umechukua hii kozi, hakikisha unatenga muda kuanzia leo. Kila siku uhakikishe unapitia angalau kuanzia dakika 30 kwa ajili ya kwanza kujifunza. Unakuwa unajifunza kwa dakika 30 kila siku. Kama unaweza kuongeza zaidi, fanya, lakini lazima ufanye time blocking. Uangalie vitu gani unaweza kuhairisha kwa muda ili uweze kujifunza kupitia mafunzo haya. Kwa sababu kama hautawekeza kujifunza, itakuwa ni shida. Watu wengi ambao wanachukua mafunzo kama haya huwa hawamalizi, wengine huwa wanajipa muda tu kwamba nitaanza wiki ijayo, mwisho wa siku anashindwa kufaidika na uwekezaji ambao umefanya. Kwa hiyo nisingependa uwe mmoja wapo. Kwa hiyo cha kwanza, zingatia kwamba tengeneza ratiba maalum. Kama utakuwa na banana sana, basi angalia kama ni usiku unalala saa 4:30, ongeza nusu saa ulale saa 5 kamili. Jambo la pili, andika kile ambacho unajifunza na uhakikishe unafanya mazoezi yanayotolewa katika kila somo. Katika somo ambalo ninafundisha, asilimia kubwa kutakuwa na mazoezi ndani yake. Fanya zoezi na uweze kushare kwenye grupu. Kama kuna mahali nitakusahihisha, kama kuna mahali tunaweza tukaboresha zaidi, share kule kuliko kujifunza ukabaki kimya mwenyewe. Kwa hiyo jifunze, fanya zoezi na share katika grupu, tuweze kujifunza pamoja. Tuweze kusaidiana. Lakini kitu cha tatu ni kwamba tumia muda mwingi kufanyia kazi unachojifunza kuliko kutumia muda mwingi kujifunza pekee. Lazima ufocus kuchukua hatua. Unachojifunza ili uweze kuona mafanikio makubwa, lazima uweke muda kukifanyia kazi. Kwanza hauna uzoefu pengine na vitu hivi, haujawahi labda kulipia matangazo, pengine haukuwa na uzoefu wa biashara za mtandaoni. Kwa hiyo ukitenga muda mchache, ina maana kwamba utashindwa kuona mafanikio. Lakini ukitenga muda mwingi kufanyia kazi kuliko ule muda ambao unakaa kujifunza, basi ni rahisi kuweza kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo tumia muda mwingi kazini, tumia muda mwingi kufanya kazi katika kila ambacho umejifunza, utaweza kuona mafanikio makubwa sana. Cha mwisho kabisa, elewa kwamba muendelezo ndio kila kitu. Lazima uwe na consistency, lazima ufanye kwa muendelezo ili uweze kupata mafanikio makubwa. Watu wengi wanashindwa kupata mafanikio makubwa kwenye mambo yao kwa sababu wanakata tamaa haraka sana. Nisingependa uwe mmoja wapo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ya kuzingatia ili kozi hii ikuletee mafanikio makubwa. Kwa hiyo bila kupoteza muda, twende moja kwa moja katika somo letu la kwanza. Uweze sasa kujifunza katika hatua ya kwanza, uweze kujifunza namna ya kuanza kujiandaa kisaikolojia kujenga biashara ya uhakika.